Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Pastor John Ngahu, na siku ya leo nimekuja ili niweze kukuletea neno la Mungu, na najua ya kwamba utaweza kubarikiwa. Najua siku ya leo kunayo mambo mingi ambayo nimekutayarishia, na siku ya leo nataka tuongee mambo yanayohusu laana. Kama vile mnavyojua, laana ni kitu ambacho huwa kinamsumbua mtu sana, ama kinasumbua familia sana, ama kinasumbua ukoo sana. Na watu wengi ama watoto wengi ambao wamezaliwa katika familia ya aina hiyo ama katika ukoo ambao uko na laana huwa na shida nyingi. Na hivyo siku ya leo Mungu amenibariki, Mungu amenipatia neno ili niweze kunena na wewe. Hivyo kabla tuanze, ningetaka tuende mbele ya Mungu na ili tuweze kuomba. Najua ya kwamba Mungu atakubariki. Wacheni tuombe. Ewe Mungu, muumba nchi na mbingu, tuja mbele zako tukushukuru kwa sababu ya hii wakati ambao umetupatia mfumo wa falme, tuweze kusikiza neno lako Mungu wa miungu, na tuweze kusikia sauti yako inavyotuambia. Ni asante Yesu kwa sababu tunajua ya kwamba siku ya leo umeandaa ujumbe, ujumbe ambao uko na nguvu, ujumbe ambao utabariki watu wako. Ni asante Yesu kwa sababu ya mimi kama mchungaji wako, najua ya kwamba Yesu kunayo injili, kunayo mambo ambayo umetayarisha na umeweka ndani ya tumbo langu Yesu Kristo, na kuomba siku ya leo nikienda kunena, wakati huu nikienda kuongelesha yule ambaye ananitazama, wakati huu nikienda kuongelesha yule ambaye ananisikiliza, na kuomba Mungu uweze kuirusha roho yako ndani yangu, na ili kila neno ambalo nitakalotamka lisiwe ni neno langu lakini liwe ni neno lako. Ni asante Yesu siku ya leo nikiongea kuhusu laana, yale mambo ambayo unataka niongee, wacha niongee, wacha sauti yako inene, wacha malaika wako na wakanene katika jina la Yesu Kristo. Mkumbuke hata huyu ambaye anatizama, tukienda kusikiza neno lako Mungu, wacha akaweze kupata nguvu mpya, wacha akaweze kupata maisha mapya, wacha Mungu akalielewe neno lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tutakuamini. Amen, amen. Kila mahali ulipo, sema amen, amen. Nirudie tena, kwa majina ni Pastor John Ngahu wa kanisa la Blessings Revival Center. Kanisa la BRC liko pale Kigumo ile iko Kiambu. Ukipanda gari kutoka Roiro, panda gari ya kwenda Kigumo, utaletwa mpaka pale kanisani. Ukifika Kigumo, ulizia kanisa la BRC ama Blessings Revival Center, na pale utampata mchungaji Pastor John Ngahu, na utaweza kubarikiwa. Vile vile ukitaka kunifikia kwa simu, kwa sababu wengine wanataka counseling, wengine wanataka maombi, ukitaka kunifikia kwa simu, piga simu nambari 0715619700. Nirudie tena, 0715619700. Ile namba pia unaweza itumia wakati unataka kusimama na mchungaji, wakati unataka pengine kununua bundles ili ushikilie mchungaji, wakati unataka kufanya jambo lolote lile kwa mchungaji. Ukitaka kusimama na mimi, ukitaka kufanya jambo lolote lile, tumia ile namba na Mungu atakubariki na atakufanyia makuu. Siku ya leo niko na ujumbe mkubwa, ujumbe ambao uko na nguvu zaidi. Mwaka wa 2018 niliweza kukiandika kitabu. Ukiangalia hapo nyuma, hicho ni kitabu ambacho niliweza kuandika, na hiki kitabu niliandika kuhusu laana, na niliandika mambo ambayo unaweza fanya ili kuivunja laana. Najua ya kwamba unauliza laana ni aina gani. Watu wengi wamekuwa wakiishi chini ya laana, na diposa Mungu akanipatia ujumbe. Wakati mwingi nikakaa nikiandika, mara Mungu akiniongelesha naamka usiku naweza kuandika, na nikaweza kuweka kwa hiki kitabu. Na kwa hivyo kupitia hiki kitabu nimekueleza mambo mingi ambayo unaweza fanya ili kuivunja laana, iwe ni laana ya ukoo, iwe ni laana ya jamii, zote ziko hapa ndani. Siku ya leo ningetaka tuongee mambo mingi, na ningetaka kwanza nikujulishe laana ni nini. Laana ni ile hali ambayo inakufanya kila saa ama kila wakati ukiangalia maisha yako hauoni ikienda vile ambavyo inastahili. Hiyo ni kumaanisha huyu mtu ni mtu ambaye amelaaniwa. Laana ni ile hali ambayo ukiangalia familia yenu, ukiangalia jamii yenu, ukiangalia ukoo wenu, na ukifananisha na ukoo mwingine, unaona kuna kasoro fulani. Hiyo ni laana ambayo inafuata ile familia. Hiyo ni laana
ambayo inafuata ule ukoo. Na kwa hivyo kama umeangalia mambo kadha wa kadha ambayo inafanyika ama inatendeka kwa familia yenu na unaona ya kwamba inaenda kinyume, jua ya kwamba kuanzia siku ya leo yawezekana familia yenu, yawezekana ukoo wenu, yawezekana jamii yenu inaishi chini ya laana. Na kwa hivyo hivyo ndivyo laana inavyo ninavyotaka kuambia, hiyo ndio laana. Na ningetaka nikuambie, najua sisi kama Wakristo tunasema ya kwamba Kristo aliposulubishwa pale msalabani, laana zote ziliweza kumalizwa nguvu. Lakini hiyo ni ukweli, laana ziliweza kumalizwa nguvu. Lakini ile laana ambayo iliweza kumalizwa nguvu ni laana ya sisi kutofikiwa na baraka. Kwa sababu pale mwanzo wakati wa Ibrahimu, laana ilikuwa inafikia tu wana Israeli. Hapo nyuma wakati wa Musa, laana ilikuwa tu inafikia wana Israeli. Lakini Mungu alipobariki Ibrahimu, laana ambayo ilipatia Ibrahimu ili tufikie sisi, diposa Yesu Kristo akaletwa ili sisi tuweze kupata baraka. Na ile laana ambayo ilikuwa baraka ingefikia watu ambao si wana Israeli, iweze kufikia kila mtu ulimwenguni. Lakini ili ujue ya kwamba kuna laana, Yesu Kristo akanena katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 41 akasema, kisha atawaambia na wale walioko mkono wa kushoto, ondokeni kwangu. Hiyo ni Yesu Kristo alikuwa anawaambia, anaongelesha wanafunzi wake, akamwambia kwamba naye Mungu atawaambia wale walio mkono wake wa kushoto ya kwamba ondokeni kwangu mlio laani. Wanataka ushike pale. Yesu akasema ondokeni kwangu, ya kwamba Mungu atawaambia wale ambao watakuwa katika mkono wa kushoto waondoke. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamelaaniwa. Mwende katika moto wa milele, na waende katika moto wa milele. Hili nataka kunikujulisha ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe aliweza kutambua ya kwamba kuna watu ambao watakufa wakiwa wameenda ile saidi ingine, saidi ya shetani. Lakini sababu ni kwamba watakuwa watu ambao walikuwa naishi chini ya laana. Kwa hivyo Yesu Kristo mwenyewe aliweza kutambua na kutambua ya kwamba kuna watu wengine wanaweza kuwa wakiishi chini ya laana. Hivyo basi ningetaka kujulisha ya kwamba hata kama Yesu Kristo alisulubishwa msalabani, kuna watu wengi ambao wanaishi chini ya laana. Kama unajua kuna shida fulani ambayo imekuwa ikikuandama, kama unajua kuna jambo fulani ambalo linaenda kinyume na vile wewe unatarajia, jua ya kwamba umekuwa ukiishi chini ya laana. Pale mwisho nitakupa suluhu ama nitakupa namna ya kupambana na laana ambayo inaweza kukufuata. Kwa hivyo ningetaka uangalie mambo mengi ambayo mtu anaweza kuwa akiishi chini yake kama unaishi chini ya laana. Na ukitaka kujua ya kwamba laana mtu anaweza ipata namna gani, mara ya kwanza ama jambo la kwanza ambalo linaweza kufanya uwe mtu ambaye anapatikana laana ni laana ya Mungu. Laana ya Mungu, yani ningetaka kusema kuna laana mara mbili. Kuna laana ya Mungu na laana ingine ambayo nitakwambia ni aina gani. Laana ya Mungu pia unaweza ukaipata kwa sababu ya kutoa fungu la kumi. Jambo la kwanza, na hilo nimeanzia saa hizi, ni laana ambayo unapata kwa sababu ya kutotoa fungu la kumi. Wakati ambao umekataa kutoa fungu la kumi, ni wewe mwenyewe unajilaani. Ningetaka tuangalie katika Malaki ama Malakai 3, hiyo ni Malaki 3 mstari wa 9, ninyi mmelaaniwa kwa laana. Ya kwamba wewe ambaye unakataa kutoa fungu la kumi umelaaniwa, maana mnaniibia mimi naam taifa hili lote. Ya kwamba wakati ambao unakataa kutolea Mungu fungu la kumi, wakati ambao biashara yako inaenda vizuri, unapata faida, lakini ukishapata ile faida unakula kila kitu, unasahau ya kwamba kunayo fungu la kumi ambao unastahili upeleke kwa kanisa. Biblia inasema ya kwamba Mungu anakulaani, ya kwamba wewe mambo yako inaanza kuwa yamelaaniwa kuanzia wakati ule. Ningetaka uangalie katika Kumbukumbu la Torati mstari wa 20, na hii ni laana ambayo imetoka kwa Mungu, inatengenezwa na dhambi uziotubia hadi kifo. Hii ni namna nyingine ambayo inaweza kufanya upate laana isipokuwa tu kutoa fungu la kumi. Unaweza niuliza, mchungaji, nina njia gani nyingine inayonifanya niishi chini ya laana? Ni wakati ambao umetenda dhambi na kwa maisha yako yote hautaki kutubu zile dhambi. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 20 nasema ya kwamba
kwamba Bwana atakuletea laana na mashaka wakati ambao umekataa kutubu dhambi fulani ambazo ulitenda kwa maisha yako, ama dhambi ambayo ilifanywa na ukoo wako. Wakati ambao umekataa kutubu ile dhambi kwa maisha yako yote, Bwana atakuletea laana na mashaka. So hii laana ambayo inatokana na dhambi huletwa na Mungu mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutenda dhambi yoyote ile ambayo unaweza tenda kwa maisha yako, ama jambo lolote ile ambayo ni kinyume na Mungu, Mungu atakuletea laana kwa mashaka, na mashaka na kukemewa. Pia kukemewa, utakuwa mtu ambaye anakemewa katika yote utakayotia mkono wako kufanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi. Kwa hivyo ukipatikana na laana ya Mungu kwa sababu ya kutofanya mambo kadri na mapenzi ya Mungu, hii laana itakukimbiza, na usipotubu hii laana inaweza kuletea hata kifo kwa familia yako. Ndio najiuliza, pastor, ninajuaje, ama mchungaji, nitajuaje kama mimi naishi chini ya laana? Kuna mambo ambayo ningetaka tuangalie pamoja. Mtu ambaye anaishi chini ya laana anakaa namna gani? Number one, ama jambo la kwanza, hata ahamie eneo gani huyu mtu aweze fanikiwa, hata atoke mashinani aende wapi, huyu mtu hawezi kubarikiwa, huyu mtu hawezi kuenea. Jambo la kwanza, ukiona mtu kama hiyo, mtu ambaye anatoka huko Kishagi anakuja mjini, anajaribu kufanya jambo lolote lile, lakini hata akitoka wapi aende kwingine, anaendelea tu kufirisika, anaendelea kuwa tu kukaa mtu ambaye hana maana kwa maisha, huyu ni mtu ambaye anaishi kwa laana. Ukijiangalia, labda umejaribu kufanya mambo, umejaribu kutoka hapa uende pale, unashindwa kwa nini mambo inaenda venye inaenda. Hiyo ni ishara ya kwamba kunayo laana ambayo inakutoka nyuma, kunayo laana yani inakufuata. Na hili ningetaka nikupatie maandiko ambayo iko katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 16. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, ya kwamba mtu ambaye amelaaniwa akae mjini atakaa tu amelaaniwa, akae mashambani atakaa tu amelaaniwa. Kwa hivyo jambo la kwanza, ukitaka kujua kama uko na laana, ni wakati ambao unatoka sehemu moja unaenda katika sehemu nyingine, ukijaribu kufanya jambo fulani lakini unaona hakuna jambo ambalo linatendeka, hakuna mazuri ambayo inatendeka kwa maisha yako, hiyo ni ishara ya kwamba wewe ni mtu ambaye ako na laana. Jambo lingine, ukitaka kujua mtu ambaye yuko chini ya laana, ni hili: chanzo chake cha kipato hakimpi faida yoyote. Yaani kila jambo ambalo unafanya, ukijaribu kufanya nini, haupati faida. Ukijaribu kufanya biashara, hakuna faida hata kidogo unapata. Hii ni ishara nyingine ambayo inastahili kukuonyesha kweli wewe unaishi chini ya laana. Ukijaribu kufanya nini, hakuna faida hata yote. Ukifanya biashara, kile tu unapata ni hasara. Hiyo inakuonyesha ya kwamba wewe ni mtu ambaye anaishi chini ya laana. Jambo la tatu, na kabla tuende kwa jambo la tatu, ningetaka nikupe maneno kwa Biblia ambayo inakuonyesha ya kwamba wewe hata kama upati faida yote ile uko na laana. Ni katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 17. Utalaaniwa wale ambao wanaingia. Ningeomba tafadhali muweze kungoja kiasi niweze kumalizia hii jumbe, na hapo baadaye unaweza niongelesha na ili tuongee na wewe. Hivyo tunasema hivi, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 17 unasema ya kwamba litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Yaani kila jambo ambalo utajaribu kufanya litakuwa chini ya laana. Na hivi kila biashara, hicho ni kapu, hilo ni kapu lako. Ukifanya biashara hakuna faida, ujue ya kwamba unaishi chini ya laana. Jambo la tatu, uzao wake unakuwa chini ya laana, na pia biashara au mradi unaoanzisha hufanikiwi kwa sababu viko chini ya laana. Kila kitu, hebu angalia, hebu sikiza, uzao wake unakuwa chini ya laana, na pia biashara au mradi haufanikiwi. Haufanikiwi. Iwe ni biashara ukianzia haiendelei. Inakaa muda kidogo inaisha. Kama ni mradi unaanzia, ukianzia project, inafika mahali inakoma. Hiyo ni ishara ya kwamba
wewe unaishi chini ya laana. Na katiba Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 18 anasema ya kwamba utalaaniwa uzao wa tumbo lako, kila wale watoto wako ambao uko nao, ukiwaangalia ulizao watoto ukawasomesha, lakini hata kama wamesoma wote wamekaa bila kazi. Umepata watoto, wameweza kupata mambo mazuri, lakini ukiangalia yale mambo wamepata hayawasaidii. Ni kwa sababu uzao wako umeweza kulaaniwa. Iwe ni ng'ombe wako, wewe ni mkulima, hata wakizaana wale dama wanakuwa hivi hivi, wanakuwa pole pole, na baadaye ukifanya hesabu ile pesa wanakupatia na ile yenye umetumia iko kidogo sana, na kwa hivyo hakuna faida hata kidogo, hakuna mradi hata mmoja ambao unafanikiwa. Ukiona jambo kama hili, unajua ya kwamba mimi ama jamii yako inaishi chini ya laana. Namba 4, ukitaka kujua kama uko chini ya laana kwa kosa la kumkosea Mungu, basi mtu huyo atakuwa mtu wa kuwa na mashaka, kukemewa, kudhalilishwa na kutishwa bila makosa kwa sababu ya laana ulionayo. Hebu sikiza. Labda ukiwa pale kazini, wewe ni boss, lakini wale ambao wako chini yako kila mara wanakudharau. Lakini hakuna jambo umefanya. Labda wewe umeajiriwa mahali fulani, lakini boss wako akikuja anakudharau hivi bure tu, anakuangalia na kudharau. Na ukijiangalia unaona wewe ni msichana mrembo, ukijiangalia wewe unaona ni mama ambaye anaweza heshimika, ukijiangalia wewe unaona ni mzee ambaye ako na akili, lakini ukienda pale kazini unaona mtu anakudharau tu, hiyo ni ishara ya kwamba wewe unaishi chini ya laana. Na hili ni jambo ambalo limeandikwa katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 19 hadi mstari wa 20, ya kwamba utalaaniwa uingiapo, kila mahali unaingia watu wanakudharau. Utalaaniwa na utokapo, hata ukiingia na utoka watu hawakuheshimu, heshima inakosekana. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kufanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako uliyoyaniacha kwayo. Hebu sikiza, kila mahali utaenda unapata ya kwamba hakuna mtu hata mmoja anakuheshimu. Unapata ya kwamba hakuna heshima hata kidogo ambayo unapewa. Hii ni kwa sababu hata ukijaribu kufanya kazi na gani, hata ukifanya kazi na upatie kampuni faida nyingi namna gani, unapata ya kwamba hakuna heshima hata kidogo unapewa. Hakuna promotion ambayo inakuja. Kwa hivyo hiyo ni ishara ya kwamba wewe ni mtu ambaye anaishi chini ya laana. Namba 5, kwa kumkosea Mungu, basi laana yake inaweza kutengeneza magonjwa mabaya. Wengine wanaweza angalia wewe unakula vizuri, kile kinywaji ambacho unakunywa ni kinywaji ambacho kina nutrients zote, lakini ukiangalia mara wewe haumalizi wiki moja, haumalizi mwezi, kila mwezi wewe uko kwa hospitali. Ukienda hospitali, ile pesa yote ulikuwa umepata yote inaishia pale hospitalini. Hiyo ni ishara ya kwamba wewe, familia yako, watoto wako mko chini ya laana. Na hivyo ukijua hivyo, ni vizuri unaanza kutubu na unaanza kuomba ama unaongea na mchungaji, na ile laana inaweza kuondolewa kwa maisha yako. Mstari wa 22 katika Kumbukumbu la Torati 22 anasema ya kwamba Bwana atakupiga kwa kifua kikuu. Unapata ya kwamba kwa familia yako kuna kifua kikuu, na kwa homa kila mara kwako kwa kuishi homa, na kwa kuwashwa kila mara watu wanakaa wakihisi mwili ni kama iko na uchungu. Ukiangalia hujafanya kazi ya nguvu, hujarusha mchanga mahali popote pale, lakini kila mara unahisi uchungu kwa mwili wako. Na kwa hali ya moto, kila mara unasikia mwili wako uko na joto nyingi. Hiyo ni ishara ya kwamba uko na laana. Na kwa upanga, ukiangalia ngozi yako yote, kila mahali unakaa unasikia kuna upele, kuna pimples hapa na pale. Hiyo ni ishara ya kwamba wewe ni mtu ambaye uko chini ya laana. Na ukaufu, ngozi yako unaona unajipaka mafuta, lakini kila mara inakaa imekauka zaidi. Hiyo ni ishara ya kwamba unaishi chini ya laana. Jambo la 6 ambalo unaweza tumia na kuangalia na ujua ya kwamba uko chini ya laana ni kufungwa kwa baraka kutoka kwa Mungu. Kufungwa kwa baraka kutoka kwa Mungu. Kumbukumbu la Torati mstari wa Jose, ningetaka ungoje kidogo ili niweze kumaliza na ili uweze kunipigia baadaye. Jose, nakuomba uweze kuja mahali ulipo ili niweze kumaliza ujumbe.
kufungwa kwa baraka kutoka kwa Mungu. Kumbukumbu la Torati 28 mstari 23. Na mbingu zako zilipo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Unapata ya kwamba mbingu zako zilifungwa. Kila mtu huwa na mbingu yake. Kwa maisha yako uko na mbingu yako. Na hii mbingu yako ndiyo inafungua baraka zako, na ikifungwa hakuna baraka ambazo zinafikia maisha yako. Na kwa hivyo wakati mbingu yako imefungwa, hakuna baraka hata kidogo utaweza kupata kwa maisha yako. Na hii ni ishara ya kwamba wewe ni mtu ambaye anaishi chini ya laana. Jambo la saba, kwa mkosea Mungu, basi mazuri unayotarajia yatageuka kuwa mabaya. Labda uko pale kila mara ukingoja, kama ni fedha, labda ulikuwa unangoja shilingi 1,100, lakini baadaye unapata 10,000 ama 1,000 ama 2,000, pesa ambayo hata huku unategemea ikuje chini kiasi hiyo. Hiyo ni ishara ya kwamba labda wewe ni broker, unafanya ubroker, ulikuwa unangoja hiyo biashara ikupatie 1,200, lakini baadaye unapata 5,000. Hiyo ni ishara ya kwamba wewe ni mtu ambaye anaishi chini ya laana, na unastahili kutubu ili ile laana iweze kuisha. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 28 inasema ya kwamba Bwana atafanya mvua ya nchi iwe ya nchi yako iwe vumbi na mchanga, itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie. Hebu imagine, ili uweze kujua ya kwamba kile kitu ambacho ulikuwa unatarajia mvua yako inakuwa jua. Just imagine. Hiyo ni kumaanisha kile kitu kizuri ulikuwa unatarajia kinakuwa kitu ambacho hata kinaweza kuangamiza. Kinakuwa kitu ambacho badala ya kilete baraka, unapata ya kwamba unapata mpaka na depression, kwa sababu ile mambo ulikuwa unatarajia imekuja kinyume. Hiyo ni ishara ya kwamba wewe ni mtu ambaye anaishi chini ya laana. Na hiyo inamaanisha mvua yako imebadilishwa kuwa jua. Jambo la nane, kwa kumkosea Mungu basi adui kwenye ulimwengu wa roho watampiga. Just imagine, badala ukuwe mtu ambaye ana shida maadui zako, wale ambao kwa maadui hili nitatumia, mtu ambaye mnafanya biashara hapo, mmepakana hapo, labda wewe uko na duka na yeye ako na duka, kwa kibiashara huyo ni competitor wako, na competitor wako hatumuti rafiki. Huyo ni adui kibiashara. Na kwa hivyo unapata wale maadui zako badala washinde, wao ndio wanakushinda. Unaona wao wanaendelea, wewe umekaa tu pale kiwango walikupata, ama unaendelea kurudi chini. Na ukiona hivyo maadui wako wanakushinda, ujue ya kwamba wewe ni mtu ambaye anaishi chini ya laana. Na ukiona haya yanatendeka, nakuambia tena na tena, ni vyema kuanza kutubu na kuomba Mungu ili akuondolee hii laana. Na ningetaka kusupport hilo neno kwa maneno ambayo yameandikwa katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari 25. Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako, utawatokea juu yao kwa njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba, nawe utatupwa huko na huko katika falme zote za duniani. Hebu imagine, wewe unakuja kwa njia moja ukitaka kuattack adui zako, unakuja umejihami kuattack adui zako, unakuja umejiandaa kuwashinda maadui zako kwa biashara, unakuja umejiandaa kuwashinda, lakini wao badala washinde unakuta wamekuingilia, na unajaribu kutafuta njia zote zile za kutorokea, na unapata baadaye unaweza kuangamia. Jambo la tisa, ukitaka kujua ya kwamba kana kwamba unaishi chini ya laana, ni utakuwa mtu wa kuonewa. Just imagine, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 29 anasema ya kwamba utakwenda kwa kupapasa papasa mchana, kama upapasavyo kipovu apapasavyo kipovu gizani, wala hufanikiwi katika njia zako, nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara, wala hapata kuwa na mtu wa kukuokoa. Just imagine, utakuwa mtu wa kuonewa. Ushaiona kipovu wakati kuna mwangaza, yeye anaenda tu akipapasa, akitafuta njia. Ukiona ya kwamba unajaribu kutafuta suluhu kwa mambo, lakini vile tu unaendelea kupata suluhu, ndifo suluhisho inaendelea kukosekana. Hiyo ni ishara ya kwamba wewe unaishi chini ya laana. Unajaribu kufanya biashara hii, badala ikuwe mzuri inakuwa mbaya. Unabadilisha, unafanya hii, badala ikuwe mzuri inakuwa mbaya. Unatoka kwa biashara unaenda kuajiriwa, badala hii ajira ikusaidie inakuwa pressure kwako. Hii ni ishara ya kwamba wewe ni mtu ambaye anaishi chini ya laana.
Vile vile ukitaka kujua kwamba unaishi chini ya laana ni mtu ambaye anapata hasara zisizoisha. Yaani kila mara unapata hasara, kila mara badala upate profit ama upate faida, wewe kama unafanya biashara unapata umenunua mali, hii mali ikikuja badala inunuliwe yote inaharibika. Badala ukienda pale Gikomba ukinunua manguo, badala hii manguo inunuliwe unakuta imekaa mpaka hiyo fashion imeisha. Wale wengine unaona watu wakiuza, lakini wewe zako zinaendelea tu kukaa. Hii ni ishara ya kwamba wewe ni mtu ambaye unalaaniwa. Unaona tu wewe unaenda hasara. Na ni support hii kwa kwa maneno ya Mungu ambayo inatoka Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 38 hadi 39. Mbegu nyingi utazichukua nje shambani. Ya kwamba utachukua mbegu nyingi uende kupanda shambani. Hiyo ni kumaanisha unaweza chukua pesa nyingi. Unaweza chukua kama milioni 1 ili upeleke kwa milioni 1 ili upeleke kwa biashara yako, lakini utavuna haba, lakini utavuna vitu chache tu. Hiyo ni kumaanisha kile ulipanda haupati hata kile ulipanda, haupati ile pesa, haupati zile mbegu. Nyingi zimepotelea kwa shamba, nyingi zimepotelea kwa biashara. Hii ni ishara ya kwamba wewe ni mtu ambaye anaishi kwa laana. Pia atateswa kwa madeni. Hebu imagine, badala upate faida unaendelea kuwa na deni. Unaendelea kuwa mtu ambaye ako na credit kwa watu. Watu wa uko na madeni ya watu wengi. Kwa hivyo kila mara unapata watu wanakuitisha madeni yao na kile ambacho unastahili kuwalipa nayo hakuna. Kwa hivyo hii ukiipata unajua kwamba mimi naishi chini ya laana. Na hii ni jambo ambalo ningetaka wewe kama mtazamaji wangu ama msikilizaji wangu ulitilia maanani. Wakati ambao unapata hasara, unajaribu kuweka pesa kwa biashara, unapewa pesa labda na mzazi wako, na mzazi wako ama labda na bwanako ama bibi yako, uweze kuanzia project fulani, lakini ile project badala ikupatie faida inaendelea kupatia hasara. Hii ni kumaanisha ya kwamba wewe unaishi chini ya laana. Jambo la mwisho kwa siku ya leo, sababu naona masaa yangu inayoyoma, ni ya kwamba akipata mali au pesa watatokea walaji ili asifanye chochote cha kimaendeleo. Just imagine wakati ambao umepata pesa, tuseme for example umeenda umefanya biashara umepata 1,020, badala uende utumie na familia yako ama badala ufikirie hii pesa nitaifanya nini nayo ili iendelee ku multiply, unapata ya kwamba kuna watu wametokea hapa katikati na wameweza kukula hii pesa yako na imeisha. Umepata marafiki ambayo wanakuonyesha mambo ya kwenda kwa klabu, unapata watu wanakuambia yeye nisaidie na hii, nisaidie na hii, na wewe unajipata pale katikati, marafiki ama watu wamekuja wametumia pesa yako, na pesa yako baadaye ukiangalia pesa barabu ulikuwa umepata lakini zote zimepotelea. Ni kwa sababu unaishi chini ya laana. Ni support hii kwa maneno ambayo iko kwa Biblia, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 50 hadi 51. Taifa lenye uso mkali ambalo haliangalii uso wa mzee wala halipendelei kijana, naye atakula uzao wa ng'ombe wako wa mifugo na uzao wa nchi yako mpaka utakapokwisha kuangamizwa. Watu ambao hauku unatarajia wanaweza kuwa part and parcel ya kukula mali yako. Unapata tu wakati ule ambao umepata faida ndio wa kwanza kuja, na ni kama wanajua uko na pesa kwa mfuko. Ni kama unajua uko na solution kwa shida zao. Wanakuja na wanaanza kufanya utumie ile mali ambayo umepata kwa njia ambazo hazifai. Ukipata hii ishara ujue ya kwamba wewe ni mtu ambaye anaishi chini ya laana. Na hizo ndizo alama ambazo mtu ambaye anasumbuliwa na laana anaweza jua ya kwamba mimi naishi chini ya laana. Ukiwa na jambo moja kati ya hayo mambo yote nimetaja, ujue ya kwamba we ni mtu ambaye anaishi chini ya laana. Lakini wacha nikuambie ya kwamba ndugu yangu, ni muhimu kujua kwamba damu ya Yesu inaweza kufuta laana zote, lakini ni mpaka uombe na sio kujifariji tu ili hizi laana ziweze kuisha. Lazima kwanza ukubali ya kwamba mimi, kulingana na yale mambo ambayo nimeona katika maisha yangu, kulingana na zile ishara ambazo nimeona katika maisha yangu, katika biashara yangu, katika malisho yangu, katika watoto wangu, nimeona ya kwamba na nimegundua ya kwamba mimi ama ukoo wangu ama jamii yangu ama watoto wangu naishi chini ya laana. Ukisha
Tambua hivyo, na ukishajua vile, na ukishakubali, sasa unaenda mbele za Mungu, Yesu Kristo, unamuomba, unaanza kuomba, na si kuomba tu, lakini ni kuomba kwa ukweli. Na wakati umeanza kuomba, Mungu ataanza kukuondolea hizi laana. Na ukihisi ya kwamba hauna nguvu ya kuomba, hiyo ndio wakati unakuja na unamtembelea mchungaji wa Mungu. Naona watu wengi wananipigia simu, lakini ningetaka ngoje kidogo. Ukiona ya kwamba wakati ambao hii mambo inakujia kwa maisha yako, ni vyema unatambua ya kwamba unaishi chini ya laana, na hivyo basi uweze kuendelea kuomba ama uende kwa mchungaji ili akuombee, akusaidie kuomba, akuombee na ili zile laana ziondoke kwa maisha yako. Na kwa hivyo siku ya leo nasema ya kwamba Mungu akubariki. Kama kuna laana ambayo inaishi juu yako, ningetaka unipigie simu 0715619700. Tutaomba na wewe, tutaendelea kuomba na wewe siku moja, siku mbili, siku tatu, na najua ya kwamba Mungu ataweza kukuondolea laana. Acha nituombe. Ewe Mungu, nakuomba na kusihi, angalia mtazamaji ambaye anatizama hii filamu ama hii video kupitia mitandao ya kijamii kama mfano amekuwa na shida moja ama shida nyingine, na kuomba Mungu wa mbinguni, kama vile uishivyo milele, umkumbuke mahali alipo. Mungu wa mbinguni, ningekuomba, ningekusihi huyu mtu kila mahali alipo ambaye maybe ako na alama moja ama nyingine, shida zote ambazo zinaweza kuwa zikimfuata, Mungu wa mbinguni uweza kumalizia. Mungu wa mbinguni uweza kumalizia laana zote katika jina la Yesu Kristo. Nimesema huyu ataishi kuwa mtu ambaye hayuko chini ya laana. Nimesema ya kwamba huyu ataishi mtu ambaye amebarikiwa na wewe. Laana zote zitaweza kumalizwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Mungu kwa sababu yangu kama mchungaji wako. Ni asante Mungu kwa sababu ya neno lako ambalo umenipatia. Na kuambia Mungu, endelea kuongea na mimi, endelea kuongea na watu wako, na nitaendelea kukushukuru. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Mungu akubariki sana ukiendelea kusikiza ujumbe wa Mungu. Na kama uko pale ungetaka kusimama na mchungaji wa Mungu, tumia M-Pesa 0715619700. Vile vile nipigie simu na nitaweza kusaidia. Mungu akubariki sana na Mungu akufanyie makuu. Amen. Shalom, shalom, shalom.